Suppose okay, I talk about your uncle down. 4.6 by 7. Okay, and those are moving. Look at Sheikh Zaidi. 4.8. Sheikh Zaidi Road. Munange sikujukira my brother. Ewumani ngatuli fena mu group yemu ngo ezembizi ezembizi ya MP eyo yenyu. Banango oli otya? Je ndi ogamba chi. Ndi bulunyi munaye ngasa isokula amanyi naze. Nange nsadi se banga liba de gwamu. Ndi gwaliwa. Mwendi mu Dubai. Yango ntambuzemu. Oli side chi. Ndi wanuku 4 points by 13. Wanuku 4 points kushika zaidi. Ngenda kusala ko kusawa anga 10. Katugenda kuwera kwa Afrika. Ngenda kwa ribs. Ngenda kwa ribs by Sam kaga msafu. Kale kale. Nja kusala. Wako mwanyaza. Na unaje mureji? Mureji asija kuja na yeye tuja kulaba. Nizo. Eh? Mwe wagire jango mwagire. Kale kale. Kale mwanyaza. Nsali somna kukula wako. Nange wentyo. Wewe bale kumbuza ko Allah akutali mu bwangu. Amina. Okay darling. Ah, ozaga dabulu ya songa. Mfano kwa ngoya sana imwe.